Hey, hello, Erick, Omondi. Hii dunia ba, tunasema wasanii wa kitambo wameanza usherati. Sawa, number one ni usherati. Number two, wewe si usherati. Wewe si usherati. Sasa wewe ulioa, leta bibi yako bro, akiwa ameketi hapo tuongelee usherati. Usianze kututusi sisi kama wasanii wa kitambo. Wacha kujifanya unijua, niuliza nani ni nani, namna gani? Usikii mimi ni nani? Waacha mambo bana. Tulikuwa tuongeana na wewe na sitai kukiniambia kazi nafanya kama gospel artist ni sawa. Nikakuuza. Sasa hizi umejulikana, unakaa mahali unakaa juu, wewe ni the president of comedy Africa. Unaanza kuzungumza. Ama ni mimi nilikuwa naongelea? Wewe pia ni msherati bro. Sioni kama penye ulikuwa umeandika umeacha usherati sipata. So kama unja kwanza usherati, usiingie kwa sababu ya usherati, ndio usherati. You first abstain. When you abstain, mali. Then ukisha mali, tutaongelea story tena. Wacha mambo bana.